Biblia yako Mungu sio Efeso peke yake. Unajua kuna watu wanatishana kwenye mistari. Ukisoma mstari huu, Biblia imeandikwa mtu atakufa katika dhambi zake. Huyo sio Mungu, huo ni mstari. Huyo ni mstari, sio Mungu. Mungu ni Mungu. Na ukisema huyo ndio Mungu kwenye mstari huo, mwingine ataibuka kwenye mstari wa Warawi. Mwingine ataibuka kwenye mstari wa Efeso. Mwingine ataibuka kwenye mstari wa Ufunuo. Mwingine ataibuka kwenye mstari wa usile nyama ya nguruwe. Mwingine ataibuka kwenye mstari wa kwamba kilichotakaswa na Bwana usikiite najisi. Kwa hiyo Mungu bado atabaki kwa Mungu. Usimweke Mungu kwenye mistari. Kama umesimama kutaja habari zake, taja. Taja habari zake na uwezo wake. Kwa sababu Mungu sio mistari ya Biblia. Mungu ni roho. Na waabudu yeye, inawapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Nimesimama hapa kuua mizimu ya ukoo. Nimesimama hapa kuua mizimu ya maskini. Nimesimama hapa kuua maadui wanaokuzunguka nyuma kwa miguu. Nasema kama nabii, ninaposhika ardhi hii, ninapokamata ardhi hii, nasema ninaandika, yote yamekwisha. Kama Yesu aligusa ardhi chini, Masadukayo na Mafarisayo wakatawanyika. Nahitaji adui yako atawanyike mtaani kwako katika jina la Yesu aliye hai. Mateso ya magonjwa yatawanyike kwenye afya ndoa yako, kwenye afya wazazi wako, kwenye afya watoto wako. Hili ni neno naliachilia, kila mtu anahitaji apokee katika jina la Yesu aliye hai. Yana konseling kadia berifa Angel Lala Tonya Glory Tedia Berilite. Nimesimama hapa nahitaji watu watatu tu peke yake. Sihitaji umati mwingi, nahitaji watu watatu. Hebu sema namtafuta baba, mama na kijana. Watu watatu tu. Haleluya. Ukiona wewe ni mwenyewe unashikia sura, unachukua mbegu, unasema mimi baba, ninataka nitembee kati ya watu hao watatu, ni mimi natembea na wewe. Glory to be Jesus. You really tell your men for selling card ya fire. Halloween Clyde ya riko saya ni moto mkari. Uambatane na ninyi, maisha yenu yote mfanyike kwa sura tofauti. Ukiimba watu wanaona moto unawaka. Ukisifu watu wanaona moto unawaka. Ukisimama mbingu zinatoa majibu. Watoto wako hawatakataliwa maisha yako. Ninazungumza, unajua kuna kitu nazungumza hapa. Ninazungumza, hautapitia mateso ambayo watu wengine wamepitia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pale Kalivari yote yalikwisha. Sio wote lazima wapitie Kalivari. Kuna wengine walipitia kwenye bustani ya Eden. Sio wote walipitia Kalivari. Kuna wengine unazaliwa, baba yake ana mali na analithi, anakuta magorofa yapo. Hakuna mtu kupitia Kalivari hapa. Nasema utapitia njia ya uzima. Hallelujah. Tuseme amen. Ufunuo ni moto. Ufunuo sio mazungumzo. The liberation ni moto, is the fire. Labda kama hujui tu ufunuo, umeingia tu umedumbukia tu kama vile mtu anavyotoka anateka maji, lakini ufunuo ukiingia ndani ni kisima kirefu sana. Haleluya. Itapanda na itatelemka. Tutasafiri pamoja na wewe. Nakwambia hivi, itapanda na itachemka, utatajirika tu. Itapanda na itachemka, lazima utafanikiwa. Hey. Haiwezekani, haiwezekani. Ni kitu kisichowezekana. Haiwezekani.